Na kampeni za mrengo wa Kenya Kwanza katika kaunti ya Lamu zimeendelea kwa siku ya pili, vinara wa muungano huo wakiendelea kuwasuta wapinzani wao kuhusu nia yao ya kubadilisha katiba kupitia BBI, wakisema walikuwa wameipotezea taifa fedha ambazo zingetumika kuimarisha maisha ya Wakenya. Katika hotuba kwa wanahabari kabla ya kuanza kampeni, walitaka jumla ya fedha zilizotumika kuuza sera za BBI kutathminiwa na wafanyikazi wa umma walioidhinisha matumizi hayo kuchukuliwa hatua. Members at the National Assembly are moving a motion compelling the Auditor General to undertake a forensic audit on all public funds spent in the illegal process from inception to date. Ile mpango tulikuwa naye ya Big Four, ya ajira ya vijana, ya nini, ikapotea, akatupeleka kwa mambo ya reggae, sasa reggae ndio hiyo imepotea. Walikuwa wanapiga kelele kila siku, nobody can stop reggae, sijui Raila lazima kuwe president, Raila ni Mandela moment. Walisema maneno mingi jana. Mahakama kuu imewagonga na nyundo.